Isonga na mbeni kana ingi maenende kuma kisioni cha kitengela ni kaundi ni akajado ni mavikia kithu wa majende kithiani kana mutongo iwa chama cha waipa. Dr. Steven Kalonzo musioka vikia kithu wa Aingi wa kithu wa Munini wa Raila Odinga dhinu wa ngwata niyo ya kiuteti ya Azimio One Kenya Alliance. Na uweboni kana enende ya maine na imiko imina kisesekecha Mumo TV ni maweta kana Kalonzo tawina utuwe kaulawu ya nitechu na ke kithu wa vikia kithu wa idhu kumasilikali bando wa evinda yasa na hindi mavuasu tukumbanese mavuana tau. Kosa Kalonzo kudini wake eh kino jambe akamaika kodaku haya ndio mwanzo sumana wewe ndaila makosa Kalonzo kamunini wake na geje ile kuloka Kalonzo kwa laila ako amo kwa ta president sasa umanja Mukamba ndegana demo ndaka kunyada ila kulojo kamba na kazi sasa mimi nilikuwa naonelea Raila achague Kalonzo. Kalonzo ndio wa samani. Na ndio anajua politics mzuri. Sipo mchagua, ajua kitaumana. Kwa sababu Kalonzo ndio mtu wa samani na anajulikana Kenya yote. Kalonzo ni mzuri. Ni mzuri. Na tusi ni mtu anajua mambo ya serikali inaenda. Hakuna mtu anakumpinga. Kama Raila angepiki Kalonzo, ingekuwa ni msimamo mzuri. Njoo, unajua ametoka mbali sana na Kalonzo. Kalonzo kwa uzee, ni mzee na ako na experience mingi sana. Si amekuwa vice president kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa naendelea, kama angechukua huyu mzee, ingekuwa at least mzuri. Na hata vile watu wake wasione kama huyu mzee amefanyiwa madharau. Kwa hivyo angechukua Kalonzo ili watembee pamoja. Kura za Ukambani itakatika. Hiyo ni namba 1. Na watakuwa akionyesha madharau kubwa sana.